na expenditure ya government alituambia kuchukua mamlaka akatuambia atatushughulikia kama sisi wananchi wa chini hiyo yenyapata hajatimiza marafiki zake ndo wamefaidika ambapo sisi vijana kama hatuwezi kukamuka haitawezekana na hii maisha ambapo tunayoambiwa ya kwamba tuangalie mtu wenzetu kabila yetu imetuumiza angalia hapa tukaambiwa ya kwamba Ruto alikuwa deputy president wa regime ya Indonesia akashtumu serikali akatumbea kwamba akichukua mamlaka akichukua jukumu akiweka pipiria chini atashukisha maisha yetu itakuwa nini itakuwa chini lakini alipochukua weka pipiria chini ndio maisha yetu kaongezeka ikakuwa gari kuliko venye ilikuwa ni nini ilitendeka alikuwa kwa hiyo ofisi akaichukua ni nini ilitendeka akatuambia expenditure ya government itakuwa kidogo lakini kufika leo hii pesa imekuwa inaelekea bilioni 10 na hiyo ni deni ambayo tuko nayo tunaishia na sisi ni kitu ya kina naye sisi tunagaramika tukiangalia ikifika wakati wa employment angalia hapa vijana walikuwa wangapi hapo kuliwa na jeshi ni vijana wangapi walikuwa huko ni vijana wengi sana na tuliambiwa kulikuwa na nafasi ngapi 350 amefanya nini alituambia atatushughulikia ametushughulikia kwa njia gani ushuru umekuwa juu vijana hawana kazi mama mboga ndio hii sasa biashara imekuwa ni ngumu kufungua mimi mwenyewe nilikuwa na biashara ilifungwa maisha ilipanda juu hakuna chenye unapata kuna shida hapo ushuru kwa hapo unakatwa na hakuna chenye unapokea familia wakuli ni nini ukimbilia wapi nani atusaidie ametuambia sisi ni wa chini atakushughulikia amefika ametusahau ile wheelbarrow yenye alikuwa anapeana iko wapi rais umeambiwa ni pikipiki ya electric na mwenye ana hiyo pesa ya kuchukua pikipiki ya electric atakimbia wapi ile wheelbarrow yenye aliambia wananchi iko wapi itawezekana kama hivyo ndo maisha yenye anataka kutusukuma nayo tutasema hapana maisha imekuwa ngumu na hii maisha ikiwa ngumu lazima na sisi pia atupatie pesa yenye juu hii maisha yenye anatupandishia ni nini ametuongeza ni nini ametupatia ya kuharibia hii pesa yenye amekata na pia hizi pesa zenye zimefujwa angalia hapa zimeenda wapi alituambia corruption hii maneno matatu inafanyika haifanyiki rais aangalie wananchi wake wanamwambia nini ushuru umekuwa juu ashukishe ushuru mafuta ikipanda kila kitu inapanda sasa hii mafuta ile uchumi mahali mafuta imefika sijawahi ona sukari tulikuwa tukiroho tulikuwa tunanunua sukari na shilingi 50 sasa hii ni 200 na wenye hawana watakula nini familia walikuwa wanakula mara tatu kwa siku sasa hii ni mara moja na pia hiyo mara moja pia wanaisarara waikose hiyo nayo uangaliwe wananchi asikize rais asikize wananchi aisi shinda kuongezea ushuru kila siku pia kuna ingine nasikia siku nini eti kuna kukata ushuru ya kwenda kupatia wenye hawana kazi kwani wao wametoa wapi hapana aangalie maslahi ya wananchi na pia na yeye ajue pia ingawa yeye pia na yeye atatoka kwa uongozi hata kaa hapo milele na yeye atatoka pia na hii yenye anafanyia wenzake pia na yeye atafanyiwa hivyo hivyo tusije tukashinda kuangalia timu wetu mtu wetu angalia hapa employment saa hii ile ile ajiri ni kabila ngapi ziliongoza 2 na sisi wengine ushuru hatulipi hii ushuru tunalipa tunalipia wengine ndio wanaenda development maendeleo inaendelea kwao na sisi kwetu maendeleo yataenda wapi juu sisi hatuna kazi hatuna tunatoa wapi tuangaliwe ikifika wakati wa employment tuko kabila ngapi tuko kabila 45 Kenya si 2 tuangaliwe maslahi pesa iko distribution ifanyike kwa haki kwa kila mtu na yeye pia akapate na sisi tukicontribute ushuru tunajua hii pesa tunatoa ni yetu na pia na sisi tukasaidika sio tunapatia wengine kuna maendeleo yanaendelea kwao na sisi iendelee tuangaliwe na nikiendelea katika kaunti yangu tafadhali kidogo ninaomba katika kaunti yangu sioni maendeleo nimetoka Nyamira ama usinyalivo sijui ni nini hii ni miaka ngapi 10 ya devolution lakini hakuna chenye kinaendelea mheshimiwa wangu Kisairo ninamuomba afanyie wananchi kazi hiyo ndo njia kutoka Kitutu Masaba hiyo ndo ujumbe nampatia ya kwamba afanyie wananchi kazi na wenye wanamsingira pia wafanye nini waambie mheshimiwa yenye natakikana kutoka kwa ground wasimwambie katika maslahi yao wenyewe waangalie na katika bodi yangu ya kachupa hakuna chenye kinaendelea mheshimiwa bwaya wenye ulipo uamuke 5 years inaisha na pia utatoka ofisi mwenzako mwenye mtangulizi wako alifanya na wewe kuonyesha chenye umefanya si kuenda kufanya maendeleo kwenu tena sisi pia tunahitaji maendeleo kila mahali asanteni wananchi.